Kwa nini nikafikiria nisherekee mwanamke wa Kidigo? Kwa nini nikafikiria nisherekee mwanamke wa Kimijikenda? Kwa nini nikafikiria nimsherekee mama aliyetuzaa na akatulea? Kwa nini nimechagua kuwasherekea Wang'ombeni? Katika historia ya Kwale County panapokuwa na vurugu la aina yoyote, tukianza Bancheche, tukija katika Vipanga, tukija katika Panga Boys, tukija katika shida zote ambazo wazijua wewe za historia ya mbaya ya Kwale, vile vitu kwa vyote katokea Wang'ombeni. Sio Ng'ombeni, sio Denyenye, sio si Matuga ya Ishatili. Lakini sasa hivi ukisikia vurugu limefanyika hutasikia ni Kinango. Ukisikia vurugu limefanyika hutasikia ni Msambweni, lakini kuna Yamsa mpaka checkpoint. Ndio mahali ambapo kuna mwozo mwingi. Sasa baada ya mashirika kushikana kidete na kuamua tuondoe hiyo shida, wengi waliingia mashinani, wakafanya baraza, wakawaongelesha nyinyi kama wazazi. Kwa sababu gani? Nyinyi ndio target. Kijana akiwa mbaya yuambiwa ni wa mama, si ni kweli? Lakini kijana akiongoka anakuwa baba na wajomba, si hivyo? Sasa nyinyi mmepitia dhiki nyingi na maudhi mengi kuweza kufanya sisi watoto kuishi maisha mazuri, lakini watu wanasahau nyinyi ndio mmetumia muda mwingi kupika mahamri, kupika viazi, kusuka makuti, kuvunja korosho ili mradi sisi tusome. Mkiwa matumaini sisi tukisoma tunakuja tuwasaidie nyinyi, si kweli? Alafu sisi tuwasoma, tumemaliza kusoma, hatuna kazi ya kufanya, tubaki maskani kila mgoka. Jiulize yule mwanamke yuasikiaje na roho yake? Uchungu sana, si kweli? Sasa ule uchungu unaosikia wewe ndio mimi nausikia, kwa sababu najiuliza mbona sisi kwani waendwa sisi iga mambo kaendwa hebu nikusudiza sasa kwa Wang'ombeni. Sio kama mnaelewa. Sasa huo uchungu huo ndio maana tukafanya mambo kitofauti, kama vile wenzetu wa Kirinyaga wanavyofanya, wenzetu wa kule kwa Kandilinyoro wanavyofanya, na wenzetu wa Nairobi wanavyofanya. Kilichoko ni kwamba wanawake kama nyinyi wote utawapata mmoja katika vikundi vyao, lakini wengi wana magari ya kukodisha, wengi wana matenti ya kukodisha, wengi wana vijungujiko vyao, lakini katika zile standards za kupeleka mahali mikutano mikubwa kufanya outside catering na mengine. Kila anayemwangalia hali shida. Lakini sisi wa hapa Wang'ombeni sote tunashika tama, sote hatuna kutuambia ukweli maisha tunafaa kufanya vipi. Kweli urongo? Ndiposa mkaikaeno fursa muambiwe hizi fursa zinapatikana vipi na tuweke ufahamu gani tuweze kusaidia. Sawa sawa? Kibaya zaidi mnavokuwa mkikua, tunkaa chini ya miembe saizi, tunkaa chini ya mikorosho, tunkaa chini ya midafu. Lakini cha kushangaza, ile dafu mimi nikimfuata mzee Mkombozi aliyebaba, nimwambie baba mimi nitaka dafu, ataniambia Ahmadi Tenguri, panda dafu ile, chukua uende zako, aidha nipe bure ama aniuzie. Na akiniuzia pesa nyingi apite shilingi 35, ataniuzia dafu shilingi 30. Sio matuelewana. Lakini dafu hili ukivuka feri tu mahali kwa Mama Ngina, ile dafu talinunua shilingi 150. Na uko tayari ukanunua 150 na upige picha ukula dafu. Lakini dafu lile halikusaidia mdigo wa Goa. Dafu lile halijasaidia mdigo wa halijasaidia mdigo wa Denyenye. Alafu mdigo yule watakaoendelea, utaendelea sanga. Tumeelewana? So ni nani anataka tuambie sisi kweli tuwajipanga kama Wadigo? Tuna vile tunaishi, tunakula saizi jaba kila mahali. Si ni kweli? Kenya nzima jaba lapandwa kaunti 2 peke yake. Lakini iweje sasa kutoka hapo kwenda Mwangulu upate kuna jaba, lakini wewe kutoka hapo kwa Nairobi ukapata dafu. Wewe kutoka hapo kwa Nairobi ukapata nazi. Tunajua mbuta, tunajua chipsi, ni viazi, tunajua kabeji, tunajua sukuma. Lakini sote tulini sukuma hapo. Tumeelewana? Lakini hao wakija huku wanashangaa madafu, wanashangaa papa, wanashangaa pweza. Ambaye aliomena nani hapa? Ambaye alikimalawari nani hapa? Tumeelewana? Ambaye halimbutani nani hapa? Mbona vyao tuvijua, vyetu havijui? Nani ambaye kwenye meza akikaa azungumzi mambo yetu sisi kama wapwani? Iga mambo gaendwa. Mbaki hivyo msimanye fursa zile. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo nisichukue muda wenu mwingi, ni kuwakaribisha tuwasherekee, lakini naomba niwasaidie kuwatoa taka za masikio, tufunguke, tufaidike, tujiendeleze kama jamii zingine zinajiendeleza na rasilimali zao ambazo zinawazunguka. Lavish Heart TV ndio TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimuziki. Believe you guys are going to focus, kwa sababu
nimeona mna experience na maswali mnayouliza, yani everything is perfect. Lavish Hat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimuziki. Yo, this is King Kaka and you're watching Lavish Hat TV. Keep it locked. Hey yo, what up, it's your boy Calligraph Jones, rapping the 254, straight out of the 1960. Right about now, you checking me out in the flesh, and you know who I'm rocking with, Lavish Hat TV, and this is the CEO right here, as you can see. So respect the OGs, respect Lavish Hat TV, respect